na ni ati hindi ya igongona ria uheani wa iheo kuri arutwo aria makorirwo magika wega kigeranio-ini gia gibururi kia mwaka muhetuku kaunti-ini ino ya Isiolo mumbuge mutumia kaunti ino niwe Mumina Bonaya ni agithingatite aciari gwikorwo makiigirireka hari ureri wao na makiria hari uhuthiri wa nenda cia ukinyaniria kuri ciana kuona ati kwena ugwati munene wa urutani mugomu oro undu umwe na mbica cia urathoni nona gukiri uguo ni agithingatite thirikari gwikorwo igiteithiriria hari uheani wa irio na makiria kuri arutwo aria matehotete itemini ria kumateithiriria guthii na mbere na mathomo mao. Ukiangalia dunia ya leo kuna mambo mingi sana mbaya ambaye inaweza beba mtoto wako kama hujamakinika ukiwa wewe ni mzazi. Mnaona hii internet mna kila mtu ako nayo kwa simu. Na simu naona hii simu kila mtu tumebeba. Hizi ni zile mambo moja ambaye inaharibu watoto wetu. Tusipochunga unaweza pata kila siku wanaangalia mambo machafu ambayo haifai, na hiyo unafikiria unafunza mtoto mambo mazuri, lakini kuna mwalimu mwingine hapo kwa internet anamfunza mambo tofauti. Wasichana, ni kweli ama vile watoto wetu wanatumia ile content wana access wakati wanaenda online, lazima sisi kama wazazi tuangalie, tujue, tuone kama ni inawafaidi ama ni mambo inawaharibu. Ike wamedhulumiwa kwa mambo matatu. Ndoa za mapema, kwa sababu unapewa pesa kidogo kidogo, unatoa binti kwa mtu ambaye hastahiki. Kuolewa ataolewa, mpatie nafasi yake amalize elimu. Si wewe umeolewa? Si umemaliza? Unafaidi jamii? Zee, lazima tuwalinde hawa binti zetu. Kwa sababu sisi kama Waislamu hata Wakristo, elimu ni lazima. Elimu ni fardhi. Eh? Education is compulsory. Utake usitake. Na viongozi wote wa dini zote, wale ambao wanafunga ndoa, watueleze wanafunga ndoa kwa njia gani? Kwa sababu iko na utaratibu. Sio mtoto analetewa mzee, unapewa shilingi kidogo, unafunga ndoa. Wale ambao wanadanganya wasichana wetu na kuwatunga dunga mimba za isiyo stahiki, si hata za mapema, sheria lazima ichukue mkondo wake. Ambaye ni tigana na isiyo natoko kihokati na asia.